alikuwa akitembea peke yake, lakini ghafla jiwe dogo likarushwa kutoka kwenye kichaka likagonga mguu wa Titus. Hakuona mtu, lakini mbele yake aliona kichaka cha giza. Titus alishika silaha yake vema, kisha alianza kutembea taratibu kuelekea kichakani. Alipofika karibu ya kichaka hiko, kivuli cha mtu kilijitokeza mbele yake. Alikuwa Livia. Habari, kabla hatujaendelea, naomba usubscribe, ulike na kisha niandikie kwenye comment unaangalia simulizi hii ukiwa wapi. Macho yao yalikutana. Ukimya mzito ukapita mbele yao. Dunia ikasimama kwa sekunde kadhaa. Sekunde ambazo zilionekana kama miaka. Hata wadudu wa usiku pia walinyamaza kimya. Livia aliendelea kumtazama Titus kwa upendo. Kisha akatamka kwa tabasamu laini, Titus, nilidhani hutokuja. Nilidhani utalipuuzia jiwe langu. Titus alimtazama Livia kwa uso wa kujiamini sana, sura yake ikiwa haina hisia yoyote ile. Hakika nisingekuja Livia, kama mguu wangu ungeangukiwa na jani la mti, lakini lilikuwa jiwe. Titus, nilijua utanisikia. Nilijua lazima utakuja. Na sasa nimefurahi kuona umesimama mbele yangu. Titus aliendelea kumtazama Livia kwa kujiamini, bila kuonyesha hisia zozote zile. Kisha akazungumza, Malkia wa Roma, mbona uko polini saa hii peke yako, tena bila askari wa kukulinda? Huogopi hatari za poli hili? Upendo Titus, upendo umenifanya niwe na ujasiri wa kuwashika nyoka na nge bila kuogopa. Kimya mzito ulikuwa umetanda kwenye pango la mdomo wa kifo. Mwale alikuwa amesimama akimtazama Selena, uso wake ukibeba ukimya wa chuki iliyokomaa kwa karne. Selena alimtazama Mwale kwa tabasamu tulivu la ukosefu wa akili, bila kujua kuwa tabasamu hilo ndilo lilikuwa pumzi yake ya mwisho. Kisha Mwale alivunja ukimya, sauti yake nzito ikipenya ndani ya maji. Selena, nimefurahi leo kukuona. Kiumbe uliyeumbwa na Mungu azilinda ili kuchukua nafasi yangu. Nilijaribu kuzuia uumbaji wako, lakini nilishindwa. Sikufanikiwa. Ila sasa wakati umefika. Wakati wa kuondoa upinzani uliozuia mimi kuwa Mungu wa bahari. Ukiyasikiliza maneno ya Mwale kwa umakini, ni kama yana kivuli cha fumbo zito lililofichwa chini ya bahari kwa karne. Kwa nini Mwale anasema kuwa alijaribu kuzuia Selena asizaliwe? Inakuwaje hii? Maneno ya Mwale yanaonyesha kuwa alikuwepo kabla ya kuzaliwa Selena. Na ikiwa sote tumeshuhudia na kuona Mwale akizaliwa ndani ya pango hili la mdomo wa kifo, bila shaka kwenye simulizi hii kuna historia ambayo bado hatujaijua. Labda tungoje bahari ije tueleze kila kitu.
Mwale alikuwa si kiumbe kinachopenda kupoteza muda. Alishika shingo ya Silena na kuanza kumnyonga, lakini hafla... Mwale, tangu lini umeanza kufanya maamuzi bila amri yangu? Kumbe alikuwa Zagamba. Upendo upi unaozungumzia Livia? Ama ule uliokwisha kufa zamani? Livia akatabasamu zaidi. Hapana Titus, si ule uliokufa, ni ule uliojificha kwenye moyo wako, huku ukionekana kwa vitendo. Titus alimtazama Livia, kisha akajibu kwa kujiamini. Nimefurahi kuona sasa umekuwa mganga mtabeli, unayeweza hadi kuzama kwenye mioyo ya watu na kujua kile walichoficha. Lakini nikupe pole Livia, utabili wako ni kipofu. Maana upendo ulioko ndani ya kifua hiki cha mwanaume wa vita ni kwa ajili ya nchi yake ya Roma pekee. Livia hakuumizwa na jibu hilo. Alimtazama Titus kwa sekunde kadhaa, kisha akazungumza kwa sauti laini. Barua ulionitumia Titus kuhusu uchafu unaotaka kufanywa na mume wangu imenipa majibu ya kile kilichopo moyoni mwako. Najua umefanya yote haya ili nimchukie mume wangu na nikumbuke ulivyonipenda na kuniheshimu. Na mimi nimefurahi kujua bado unanipenda na kupenda pia Titus. Livia, unafikiria sana. Barua niliyokutumia haikuwa kwa sababu ya mapenzi wala lengo la kukurudisha. Mimi nilihitaji kuokoa penzi langu Vasilena na kijana maskini. Kufikia hapo, Livia alianza kuona inawezekana. Alifikiria kitu ambacho hakipo kwenye moyo wa Titus. Macho yake yakaanza kutengeneza mng'ao wa machozi. Kwa hiyo uko tayari kupigania penzi la wengine, lakini si moyo wako mwenyewe. Titus, umeishi miaka yote hii ukijificha nyuma ya upendo unaokuwa polepole. Tafadhali usijifiche kwenye kivuli cha uongo. Niambie kama unanipenda, nami nitajibu na kupenda pia. Sitojali kama Kaisari akijua. Sihofii kama damu yangu itamwagika ama milango ya kasri itavunjwa. Titus hakutetemeshwa na maneno hayo. Aliendelea kumtazama Livia kimya, akiwa hana hisia zozote. Nilishakusahau Livia. Moyo wangu hauwezi tena kurudi mahali palipochanganywa na damu ya kifalme. Na naomba uamini kwamba nilikuacha mikononi mwa mfalme wangu bila chuki wala kukuona ulikosea. Kwa vile nilijua hakuna mtu ambaye angeweza kumsubiria mtu ambaye kila mtu aliamini yupo kaburini. Kwa hiyo kuwa na amani Livia. Mimi niliamua kuishi maisha yangu yote bila mwanaume, kwa heshima ya upendo wangu kwako. Nilikubali kuolewa na Kaisari kwa ushauri wa mama yako tu. Titus, najua bado unanipenda. Najua unalazimisha kuonyesha hunipendi, lakini macho yako hayafichi upendo. Macho yako hayafichi Titus.
Titus alinyamaza, uso wake ukiwa bado na kivuli cha kujiamini. Alimwangalia Livia kwa muda mrefu, kisha akasema kwa sauti nzito ya kiume, hiki unachokiona kwenye macho yangu ni heshima tu ya kumwona mtu niliyewahi kumpenda. Na heshima haiwezi kufufua kilichokufa. Livia, naomba ujue kuwa siwezi tena kuwa mwanaume wako. Hata hii dunia wakifa watu wote na tukabaki wawili pekee. Maneno hayo yalimkata Livia ndani kabisa ya moyo. Kila neno lilikuwa kama mkuki uliopenya polepole moyoni. Machozi yalizidi kumtililika. Aliangalia uso wa Titus kwa mara ya mwisho. Uso ule ule uliwahi kumtazama kwa upendo, sasa ulimtazama ukiwa hauna hisia zozote zile. Livia alitamka kwa sauti ya chini dhaifu, sasa naelewa Titus. Nilijidanganya. Nilidhani bado unaniwaza. Nilidhani upendo haukufa. Nilijua hisia zako kupitia matendo yako. Lakini sasa nimezielewa kupitia maneno yako. Na maneno haya yamenitosha kufunga moyo wangu milele. Kisha akaanza kuondoka eneo hilo taratibu, huku machozi yakimtililika. Titus alibaki pale akiwa amesimama kama mwanasesele, akimtazama Livia akipotelea gizani. Kisha ujasiri wake ambao daima ulikuwa kama chuma ukaanza kupotea taratibu. Uso wake ukabadilika kutoka kwenye kujiamini hadi huzuni. Huzuni ya mtu aliyetazama kiti cha moyo wake kikivunjika kwa mikono yake mwenyewe. Kisha mwanaume huyo wa vita akasema kwa sauti ndogo ya huzuni, ndiyo, nimekataa kwa ulimi kuwa sikupendi, lakini moyo wangu haukukataa. Samahani Livia, siwezi kuwa wako, lakini kila pumzi nitakayovuta itabeba jina lako milele. Zagamba akatokeza kwenye giza la miamba akiwa na hasira ya juu. Mwale akaachia shingo ya Silena, lakini hakuonesha kushtuka wala hakugeuza shingo yake kumtazama Zagamba. Aliendelea kumtazama Silena huku akijibu kwa sauti tulivu yenye hasira ya ndani, Zagamba, Silena anatakiwa kufa. Hivyo sihitaji kungoja amri ya kumuua kutoka kwa mtu yoyote yule. Zagamba alimtazama Mwale kwa hasira zaidi. Na mara ngapi na kukataza kuniita Zagamba? Mimi ni baba yako. Unatakiwa kuniita baba na sio kuniita kwa jina langu. Mwale hakujibu wala kuonesha dalili ya kuomba msamaha. Aliendelea kukaa kimya akimtazama Silena. Zagamba aliendelea kumtazama Mwale kwa hasira, kisha akasema, Mwale, kila mtu ndani ya pango hili anajua kuwa Silena anatakiwa kufa haraka, lakini tazama kichwa chake, hakina taji la malkia.
na niligundua hilo baada ya kumfikisha hapa. Na unajua kuwa taji hilo ni muhimu sana kwangu, ni kama roho yangu. Wiki yote nilikuwa naifuatilia meli ya binadamu waliokuwa wamemteka ili nishuhudie wakimtesa kisha wamuue, na mimi nitafute njia ya kupata taji lake. Binti yangu Mwale, unafahamu kuwa taji hilo ni kumbukumbu ya mama yangu, hivyo ni muhimu sana kwangu. Baba, hilo taji halina nguvu za giza, si silaha ya vita, ni historia ambayo tayari imepita. Hivyo haituongezei wala kutupunguzia chochote, ni kivuli tu cha historia iliyokwisha. Maneno hayo yakamchoma Zagamba kama panga la moto. Alisogea karibu akimtazama Mwale kwa hasira ya juu. Huna akili wewe mtoto, unadharau historia ya mama yangu, mama ambaye ndiye chimbuko la ukoo wa Nguva Vipara, mwanamke aliyekubali mateso ili kizazi hiki kisipotee. Mwale, hilo taji ni alama ya damu yetu. Ni kweli halina nguvu, lakini lina heshima, na heshima hiyo lazima irudishwe kwenye pango hili la mdomo wa kifo, mahala ambapo uchungu wa mimba ulimshika mama yangu akiwa hapa, akinizaa mimi bila mkunga wala mtu wa kumsaidia. Narudia tena na unisikilize kwa umakini. Mama yangu ndiye chimbuko la ukoo wa Nguva Vipara. Pasipo yeye hakuna sisi, pasipo historia yake hakuna taifa letu. Kama tusiporudisha taji lake hapa, hakuna heshima juu yake. Na kwangu kuliona taji hilo ni sawa na kumuona mama yangu akiwa hai nikimtazama. Taji la mama yangu litawekwa mbele ya madhahabu ya ibada, mahala ambapo Nguva wote Vipara wataisujudia, si kwa sababu taji hilo lina nguvu, bali kwa kumbukumbu ya damu iliyoanzisha kizazi hiki cha miujiza. Baba, unataka kuchelewesha kifo cha Silena kwa sababu huoni kile ninachokiona. Zagamba alikunja uso kwa hasira zaidi. Kitu gani unachoweza kuona wewe ambacho mimi Mungu wako siwezi kukiona? Ndani ya tumbo la Silena kuna mtoto mwenye mchanganyiko wa damu ya Nguva na binadamu. Hivyo atakuwa na uwezo wa kujigeuza samaki na pia kugeuza mkia wake wa samaki kuwa miguu ya binadamu kama sisi tulivyo na uwezo huo. Huoni kama huo ni upinzani unaenda kuzaliwa? Hatufahamu. Atakapozaliwa atakuwa na nguvu kiasi gani, lakini namuona ni mtoto hai na ana afya njema. Anatabasamu kwenye tumbo la Silena.
Usiku ule bahari iliposhuhudia tendo la kwanza la mapenzi kati ya Silena na kijana maskini, na kijana huyo kuitoa bikira ya Silena katika pigo hilo la mapenzi, ndipo kapatikana uhai mpya. Habari, huu ndio mwisho wa episode hii. Karibu kutazama episode inayofuata.